Kwa saa, kwa majina naitwa Zioka Maingi, aka Kalonzo Junior. Sasa nataka kuenda straight, Commander. Raila po prezo 2027. Iyo ndo naanza nayo. Tunasema hivi, Kalonzo 2027, the president. Full stop. Na kama muta support Kalonzo, amuta akuwa na negotiating factor, kwa hiyo tabu mulileto na Kalonzo. Hakuna mtu mwingine aliwaleta. Na mimi nataka kuambia hivi, tumewa support for more than 15 years. Hii ndio yetu lazima kwanza mlipe. Juu tumekuwa tumewapea kiti mnaachilia. Inaenda. Sasa mnaona Chiromba ametolewa. Mwana Chiromba ametolewa. Kwa nini? Huyo ni mtu wa kwanza mkefaa mfanye maandamano juu yake. Juu hii kiti ya 2013, 2022 ametucost. So nataka kuambia hivi, kuna mtu alisema jana mwanambunge, lazima ujifungie kwa nyumba, ufungue tiangas. Mimi niwaambia hivi, si lazima ujingonge na nyundo ndio ujue wewe ni mwanaume. Sisi tiangas yetu ni nyuki. Tiangas yetu ni nyuki. Si lazima sisi tutumie ya makarao. So nataka kuambia hivi, kama hii deni yetu hamtalipa, tutawalazimisha mlipe. Tutawalazimisha mlipe. Na unajua sisi ni Wakamba, mtaanza hapa Jakaranda, muokota mawe hapa, mkienda Kangemi, mkisafisha barabara, mkifika Kangemi tutafikiria, tuone kama tuwasemea ama tuendelee tu hivyo hivyo. So, juu ya time, nataka kuongelea hii fuel cost. Cost of fuel, Nataka kuongelea hii mambo ya cost of fuel. Tumeona vizuri sana Uganda, the cost of fuel iko chini ya Kenya. Na hiyo fuel inapitia pa Kenya ikienda Uganda. Mimi nataka kuuliza huyu zakao mtoza ushuru. Hata ule zakao wa Biblia alikuwa at least. Alikuwa anapanda juu ya hiyo ilikuwa inaitwa sycamore tree. Kidogo kidogo anarushia watu matunda hapa chini, wanakula. Tena anashuka chini anaokota ushuru. Lakini huyu tumeona ni mkono ngumu sana. Hata hataki kuturushia vitu hapa chini tukule, at least akoto ushuru. So mimi nataka kuambia Ruto hivi. Tumeona anacheza na middle class. Na middle class ndio kila kitu kwa economy. Na mimi nataka kuambia Ruto, wazidi kupayuka venye Moses Kuri anapayuka. Chilchil venye anapayuka. Na 2027 iko bali. Asante sana Mr. Speaker.